Raha Square ni moja ya eneo ambalo kama unahudumu kwenye hizi sekta za masuala ya kiusalama ni muhimu kufika, kwa sababu unakutana na mambo mengi, unakutana na taarifa nyingi na watu wa Raha Square huwa wanatusaidia sana sisi jeshi la polisi kujua tunakwenda namna gani, kipi tumefanya vizuri, kipi turekebishe, kitu gani tufuatilie. Kwa hiyo nikija hapa napata nafasi nzuri ya kujua barabara yangu wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu yakoje, lakini napata fursa ya kujua askari wangu wanatendaje kazi, napata fursa ya kujua kero mbalimbali za masuala ya kiusalama. Lakini uzuri wa Raha Square sio watu wa kulalamika, wanaongea hoja halafu wanatoa na mapendekezo nini kifanyike. Kwa hiyo nilikuja baada ya kuwa unakumbuka Mheshimiwa Rais alifika hapa akaongea mambo mbalimbali, lakini akatoa mambo ya msingi ambayo sisi jeshi la polisi tunapaswa kuyatekeleza. Mkuu wangu wa jeshi la polisi Tanzania Afande IGP Wambura naye anafuatilia sana kwa karibu. Ni eneo ambalo linakusanya watu wengi wa mataifa tofauti tofauti. Sasa eneo kama hili huwezi ukaliacha, lazima uje ujue nini kinaendelea na nini unakifanya. Lakini kwa kifupi sana, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba usalama unaimarika sana katika soko hili la Kariakoo kwa mustakabali wa masuala yetu ya kiuchumi, lakini pia kuona kwamba watu wanafanya shughuli zao mbalimbali. Kariakoo imefanya ajira, vijana wengi wako hapa. Sasa ukiona wanazunguka eneo hili, maana yake maeneo mengine yanakuwa salama zaidi, kwa sababu wamegundua hapa wanaweza wakapata pesa, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa hali ya juu. Miongoni mwa waliowasilishwa ni pamoja na baadhi ya wafanyabiashara kusumbuliwa na baadhi ya askari. Hili umewekaje katika maelekezo? Nimetoa maelekezo ya kiutendaji kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala na OCD wa eneo hili kwamba lazima tujikite kwenye majukumu yetu ya msingi na tusiache majukumu yetu ya msingi tukafanya majukumu ya watu wengine. Kama kuna taarifa zinazohusiana na uvunjifu wa sheria wa jambo fulani, sisi polisi tunahoji, lakini tunashirikisha mamlaka zinazohusika. Kama ni swala la uhamiaji, tutawashirikisha watu wa uhamiaji. Kama ni swala la mamlaka ya mapato, tutawashirikisha watu wa mamlaka ya mapato. Kama ni swala la TBS, tutawashirikisha watu wa TBS. Lakini sisi tusijifanye ndio TBS, sisi tusijifanye ndio TRA, sisi tusijifanye ndio government chemist. Hapana. Na hayo tumekwisha ongea. Sasa hawa askari wachache ambao kimsingi unaona wanafanya sio kwa nia njema, mwisho tumeambia tuhuma za rushwa, hawafanyi kwa nia njema. Wangekuwa wanafanya kwa nia njema, wangehoji na kuwajulisha wakuu wao wa kazi ambao ni ma-OCD au ma-OCS ambao washirikishe hizo mamlaka. Wanahoji kwa sababu ya maslahi binafsi, na hiyo ni rushwa. Hatuwezi tukakubali jeshi la polisi likachafuka kwa sababu ya watu wachache. Kwa hiyo hilo nimelichukua na nimekwisha toa maelekezo ya kiutendaji kama ambavyo tulishughulika siku za nyuma na waliokuwa wakifanya namna hiyo. Kishki TV, nuru ya dini yako.